kiwaka, mina lipuka. When you find we, kucha. Ah, mkubwa. Eh, mkubwa. Ya bari gani mkubwa? Bari gani? Eh, mkubwa. Mnataka? Eh. Kuja hapa. Eh, hey, mkubwa unasemaje mkubwa? It is nani ni commander? Who is this commanding? Koma, oh, mkubwa, umesahau. It is me. Kuja hapa. Nataka nikuulize. Eh, hey, mkubwa. Umeona news? Ah, nimeona news. Mkubwa nimeona news. Nimeona. Wacha kwaya, kijana wetu wa nyumbani amefaulu. Hajafaulu mkubwa bado. Mkubwa bado. Bado. Nani amefaulu? Ah, mkura bado mkubwa. Bado kura. Bado. Oh, kura ijapigwa bado. Bado. Mbali. Na kwa nini unanuka bangi? Eh, mkubwa, ni smoking. Smoking mkubwa. Smoking ni bangi mkubwa. Smoking. No, it is smoking. It is not illegal until wajakoye it is a president. Eh, mkubwa ni smoking. Mkubwa ni smoking. Smoking. Wewe unakosea kwa serikali. Mkubwa ni smoking. Smoking. Until akuwe president ndo tutawachilia. Eh, mkubwa. Smoking. Eh, mkubwa. Smoking it is not. What is smoking? I'm a smoke. Yeah,